Na Wizara ya Ardhi, Ujenzi, Nyumba na Ustawi wa Miji iko mbioni kufuatilia na kusuluhisha mizozo ya ardhi ya tangu jadi inayoathiri wakazi wa kaunti ya Lamu. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Ardhi Alice Wahome ambaye alitembelea afisi ya usajili wa ardhi ya Lamu kutathmini utoaji wa huduma na mazingira ya kazi. Wahome alisema kuwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti zitaendelea kusaidia afisi za sajili za ardhi kote nchini ili kuwahudumia wananchi ipasavyo. So we want to secure as the land, and therefore digitization is one of the security tools that we can apply to stop land theft. A lot of land here is not titled. We have a total, however, of about 56,000 titles that are already recorded. These numbers are expected to go higher after digitization.